kuchagua channel yetu ya Mama Gusi TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele. I'm
Oh, I'm going to go.
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mama Gusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.